Guhula TV, promoting professionalism in shipping industry and maritime education for shipping managers, tutors, maritime students, for postgraduate and undergraduate studies and businessmen in shipping. Guhula TV. Habari yako ndugu Mtanzania, jina langu linaitwa Julius Nguhula. Inawezekana umeniona mara nyingi nikiongea habari za usafiri wa mizigo kwa njia ya meli. Leo nina habari njema sana kwako. Kuna neema kubwa sana ambayo Watanzania wanaenda kuipokea sasa kwa sababu ya kitu hiki ambacho nitakieleza. Naongea kuhusu usafiri wa mizigo kwa njia ya meli. Pamoja na kwamba usafiri wa mizigo kwa njia ya meli tunasema 90% ya uzito au 90% ya mizigo kwa uzito inasafirishwa kwa njia ya meli duniani, lakini pia kuna vitu ambavyo si vizuri, tunasema maritime fraud, ambavyo vinafanyika vikienda kwa mgongo wa usafiri wa mizigo kwa njia ya meli. Tunaongelea habari za ujangili ambao watu wamekuwa wakitumia kusafirisha vitu ambavyo ni nyara za taifa, wakisingizia usafirishaji wa vitu vingine. Nipo hapa siku ya leo kwa sababu kuna training nzuri sana ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 3 na tarehe 10 mwezi wa 3. UNDP ni shirika la kimataifa wakishirikiana na Global Wildlife pamoja na GEF, tunasema ni Global Environmental Facility. Wameona kwamba duniani kuna upotevu mkubwa wa wanyama ambao wanachangia mapato katika nchi. Tunasema kwamba wanyama wanachangia kwenye utalii kwa 90%. Sasa kuna wanyama wazuri kama tembo na vifaru wanapotea duniani. Na imeonekana kwamba katika statistics mwaka 2007 mpaka 2017 kiasi cha tembo 1054 walipotea duniani, kwa sababu lengo ni kwamba hawa watu wanaua tembo ili kuweza au kifaru ili kupata zile pembe za ndovu au pembe za vifaru, lakini au pia meno ya ndovu. Sasa uchunguzi umeonekana kwamba katika dunia biashara hiyo inafanyika Afrika pamoja na Asia. Hizo sehemu zinazotaja hapo ndizo ambazo hiyo biashara inafanyika ya kuua tembo na vifaru ili kupata hiyo vitu nilivyosema. Na bandari kubwa ambazo zimeonekana zime export hizo bidhaa ni bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mombasa. Hivyo basi UNDP wameamua kumchagua ICS. ICS ni Institute of Chartered Shipbrokers, ambayo the first class in the world provider wa shipping education. Hawa ni bodi ya shipping ya dunia wanayotoa the first class shipping education kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu bora ili wafanye biashara vizuri kwa ajili ya wenyewe biashara zao, lakini pamoja pia na mataifa yao. Sasa UNDP wakishirikiana na ICS wanakuletea kozi nzuri sana, ambayo hii kozi inakuja kwa ajili ya kuzuia huu ujangili, kujua techniques ambazo majangili wanatumia kusafirisha nyara za taifa zitokanazo na wanyama, pembe za ndovu na meno na pembe za vifaru kupitia usafiri wa maji. Na kwa namna hiyo UNDP wakishirikiana na ICS wameona kwamba ni vema waanze kumwelekeza huyu mtu anayetaka kusoma hivyo vitu, walete awareness kwa wananchi, kwa watu private kama clearing and forwarding agents, watu wa shipping agents, yani mawakala wa meli, watu wanaofanyia sehemu za customs, wanaofanyia sehemu za bandari, sehemu za ICD, bandari kavu,
na sehemu ambazo zinahusiana kama hizo kama logistics, lakini pia inakuhusu wanafunzi ambayo ulishamaliza masomo yao ya shipping, mwalimu na wafanyakazi mbalimbali wa wizara na mamlaka yote inayohusiana na usafiri wa mizigo kwa njia ya meli. Hivyo basi wanatoa training ili kuweza kumsaidia Mtanzania au mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwenye vitengo hivyo kuweza kudetect ni kwa namna gani hawa majangili wanatumia huu usafiri haramu, usafirishaji haramu, kusafirisha hizo nyara za taifa, ni kwa jinsi gani wanatumia usafiri wa maji, lakini pia ni preventive measures zipi, ni jinsi gani tunaweza kuzuia ili hizo nchi zisipate hasara. UNDP na ICS wanafanya hilo zoezi wakishirikisha bandari kubwa mbili za Afrika Mashariki, Mombasa na Dar es Salaam, ambapo sasa hizo training zitafanyika ili kuleta hiyo knowledge kwa watu. Kwa sababu hivyo vitu vinasafirishwa kwa njia ya meli, basi hiyo training inayotolewa inatolewa kwanza zikikupa awareness ya baadhi ya cause kama ifuatavyo, pamoja na kutaka kukuelekeza ili kujua huo usafirishaji haramu unafanyika vipi. Kabla ya hapo wanataka kufundisha kwanza kuhusu bandari nini, kwa sababu vitu vinapitia bandarini. Kwa hiyo watatoa training ya sea ports and port operations management basics, supply chains, multimodal transport and key documentation, illegal drive trade and its effect on environment, economy and sea port security, measures to prevent illegal drive trafficking through sea port supply chains. Kwa hiyo wanatoa hizi course ili sasa baada ya kukupa awareness kuhusu supply chain na hizo port operations causes, ndio sasa wanakuingiza jinsi ya kuzuia huo usafirishaji haramu. Ni neema kwako wewe Mtanzania, kwa sababu hii course inatolewa bure. Bure kabisa. UNDP wametoa ufadhili. Kwa hiyo wale watakaosoma hiyo course watapewa certificate za bure kutoka Uingereza ambazo zimekuwa sponsored na UNDP. Na siku ambazo hiyo training inafanyika zitafanyika kwanza online, lakini zitafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 na siku ya tarehe 10 mwezi wa 3. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuchagua kati ya hizo siku mbili, wewe ni siku gani ambayo una nafasi. Ndugu mtazamaji, sasa akiwa ameongelea kuhusu kuprotect national interest pamoja na nyara za taifa, wameongea sana kama taifa, kama taasisi ya serikali, lakini dunia nayo pia haiko nyuma, imeona kwamba kuna matatizo na hawa watu wanaosafirisha hivi vitu wanatumia mbinu mbalimbali. Wao wanaposafirisha imeonekana kwamba huko ambako mizigo inakwenda wanasafirisha hizo nyara za taifa kwa visingizio vya plastic wastes, metal and minerals, marine products and agricultural products. Hivyo basi certificate utakayoipata ni kwa faida yako wewe mwenyewe kuongeza maarifa, lakini pia kama utaweza kuajiriwa katika sehemu ambayo ina protect national interest hasa nyara za taifa, itakusaidia kwamba itakuongezea CV yako. Ni bure kabisa. Ni bure kabisa kwako. Na ninayesema hapa ni nawafahamu Institute of Chartership Brokers ambao ni profession board ya dunia nzima, nami pia ni member. Kwa hiyo nimeombwa pia na ICS pamoja na UNDP kwamba ni promote hili tangazo, ni promote hili tukio zuri kwa ajili ya wewe Mtanzania. Shipping is life blood of national economy. Lakini hatuwezi kukwepa habari za fraud katika maritime. Na fraud katika maritime transport huwa hazitumii nguvu kama ninavyosema siku zote. Zinatumia akili, zinatumia knowledge, zinatumia profession. Kwa hiyo karibu ndugu Mtanzania ujiunge katika hiyo course nzuri kabisa. Na jinsi ya kujiunga, hapa kwenye screen utaona kuna hizo linki zimewekwa hapo. Kuna linki ya tarehe 9 mwezi wa 3 jinsi ya kujiunga kama utajiunga siku hiyo, lakini pia kuna linki ya kujiunga tarehe 10 utaona pia hapo. Na pia
course za kujifunza zipo hapo, unakaribishwa uweze kujiunga. Lakini pia kwa wale ambao wamenitumia email, wamenitumia email address, nitawatumia hizo link kwenye email zao. Lakini pia unaweza kunipigia kwa namba yangu 0719190074. Narudia tena 0719190074, ili tuweze kulisaidia taifa letu. Mara nyingi nimekuwa kiniuliza kwamba mimi nikuwa professional shipping na nikuwa ni certified professional katika bodi ya shipping ya dunia, ninalisaidia vipi taifa langu la Tanzania? Ninasema siku zote sio lazima uajiriwe serikalini ndio uweze kulisaidia taifa. Mimi nimekupitia network ya Tanzania, kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu, leo utakifahamu. Nchi zetu zinaingiliwa na huo uharamia. Angalia mnyama huyo hapo jinsi alivyotobolewa na risasi ili tu kuchomoa hiyo pembe ili akauza, ni ukatili usio kawaida. Angalia wanyama wanavyoteseka. Lakini kama leo sasa mwanzo, katika utalii 90% yote inategemea wanyama. Tulinde wanyama kwa ajili ya taifa letu, tulinde wanyama kwa ajili ya uchumi wa taifa letu, tulinde wanyama kama ni vivutio vya uwekezaji katika nchi zetu. Kabla ya kumaliza kabisa, nipende kuwashukuru UNDP, niwashukuru ICS, the first class provider of shipping education. Nitakuwa sina fadhila nisipomshukuru Millennium Maritime Management Consultants Limited, ambao ni mabobezi katika consultancy ya maritime transport kimataifa. Nashukuru sana mmeniwezesha kuweza kukaa hapa kutoa sauti hii kwa confidence zote. Asante sana.